Nayo mali ya thamani ya mamilioni ya fedha iliteketea jana usiku baada ya moto kuzuka kwenye maduka ya kibiashara katika mji wa Kitengela. Hii ni katika kaunti ya Kajiado. Moto huo unakisiwa kusababishwa na hitilafu ya umeme katika kibanda kimoja kabla ya kusambaa kwa kasi hadi kwenye duka la thamani, duka la simu, duka la ususi wa nywele pamoja na duka ya vifaa vya kielektroniki na hata duka la nguo. Juhudi za kundi la uokoaji za kuzima moto huo hazikufua dafu, kwani hawakuweza kufika katika eneo hilo kwa wakati uliofaa. Baadhi ya wafanyabiashara mjini Kitengela wanakadiria hasara baada ya moto kuteketeza kabisa maduka yao ya biashara jana usiku. Inadaiwa kuwa mmoja wa miliki wa maduka haya alikuwa ameunganisha umeme kinyume cha sheria, hali iliyosababisha itilafu ya nguvu za umeme. Ni watu wengi waumia, wameenda hasara. Tunaomba kaunti inunue masima moto ya kusima. Moto huu mkali uteketeza sehemu za hoteli ya Sidai, duka la samani, duka la simu, saluni, duka la umeme na duka la nguo. Jodha Moparanya aliyeshuhudia mkasa huo alisema kuwa moto huo uliozuka saa 2:30 usiku ulichochewa na milipuko ya mitungi ya gesi, hivyo basi kutatiza juhudi za kuokoa mali. Masima moto wakaitwa wakitengela Kajiado County. Hao masima moto walichukua kama dakika 20 kukuja. Baada ya kukuja tena wakakuja wakamaliza dakika 20 tena kuseti, ni kama hawakuwa tayari kwa kuzima moto. Wafanyabiashara hao walibaki kutazama moto ukiendelea kuenea wasijue la kufanya. Walakini mamia wakazi waliorundikana hapo kushuhudia moto huo walifunga barabara kuu ya Namanga na barabara ndogo za kuingia mahali hapo, na hivyo kutatiza juhudi za wazima moto za kufika eneo hilo. Kuendelea hapo, idari yetu ya zima moto ikafika. Ukweli vijana walijaribu kuongea, ukweli walijaribu. Shida pia hata wananchi, kitu nataka kuwaambia tu, wakati shida ikitoka kama hii, mwache kifungwa. Hii si zima moto, yenye si magari, mnazuia gari mpaka isii kuzima ile moto. Zima moto za hii moja ya Kajiado ilikuja, ilifika mapema, moto ikiwa kidogo, wakazimazima, wakatuambia maji imeisha. So ilitoka all the way from the river. Ilikuwa late. Na huku wengine wakadiria hasara, kundi la vijana kwa upande mwingine lilikuwa katika pilika za kutafuta mbinu za kuingia kwenye maduka hayo kwa nia ya kuchukua vyuma chakavu. Kilichosikitisha zaidi ni kuchomeka kwa duka lote la samani, nazo kisiwa kuwa za thamani ya shilingi milioni 30. Timothy Kipnosu, Kurunzi Mashinani.